Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 hadi wa 34. Tazama, siku zitakuja, asema Bwana, nitakapofunga agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda pia. Halitakuwa kama agano nililofunga na baba zao siku nilipowashika mikono ili kuondosha katika nchi ya Misri, nao walivunja agano langu mimi niliyokuwa Bwana wao, asema Bwana. Bali agano nitakalofunga na nyumba ya Israeli baada ya siku zile litakuwa hivi, ndilo neno la Bwana. Nitaweka sheria yangu ndani yao, nitaiandika katika mioyo yao. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa taifa langu. Hawatahitaji tena kufundishana kila moja jirani yake, wala kila moja ndugu yake, wakisema, mumjue Bwana. Maana wote watanijua, wadogo kwa wakubwa, asema Bwana. Kwa kuwa nitalisamehe kosa lao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 51 mstari wa 12 hadi wa 13, mstari wa 14 hadi wa 15, mstari wa 18 hadi wa 19, na kiitikio mstari wa 12. Kiitikio: Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Ufanye upya roho thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee roho wako mtakatifu. Kiitikio: Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Unitegemeze kwa kunijalia roho sikivu. Nitawafundisha waasi njia zako, nao wenye dhambi watarudi kwako. Kiitikio: Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Kwa maana hupendezwi na sadaka, la sivyo ningalikutolea. Wewe hupokei sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu, hutaudharau. Kiitikio: Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Shangilio la Injili. Aleluya, aleluya. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu halitalishinda. Aleluya. Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 23. Wakati ule Yesu aliingia sehemu ya Kiasiria Filipi, akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Wakasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Elia, tena wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu mzima. Yesu akamjibu, mwenye heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hayo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Na wewe nitakupa funguo za ufalme wa bingu. Lolote utakalofunga duniani litafungwa binguni pia, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa binguni pia. Kisha akaona wafuasi wake wasimwambie mtu ya kuwa yeye ni Kristo. Toka wakati huo Yesu alianza kuwaonya wafuasi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupatwa na mateso mengi kwa wazee, makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua upande, akaanza kumuonya na kusema, Mungu akurehemu Bwana. Hayo hayata kupata hasha. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo katika njia yangu, kwa maana mawazo yako si ya Mungu bali ya kibinadamu. Injili ya Bwana.